Yes, kama kawaida. Leo tuna mteja amekuja na gari yake Hyundai Rover, unavyoangalia engine yake unavyoona kama hapa ni 3S. Kwa hiyo anasema gari yake ilikuwa inasema ina miss za kutosha. Amejaribu kufungua, ameweka plug zingine, wafundi afanya service kwa ujumla, ameangalia hakuna. Kile unajofika hapo kafanya diagnosis kwanza, tuangalia ni kwanza tukaangalia kwamba kuna vitu ambavyo kwa mfano feni iko na pamoja kuingiza, kuona kwamba anasema temperature sensor imeshakufa. Kwa hiyo tutabadilisha takazo. Sio hivyo tu, ukiangalia hii hapa ambapo unaangalia sasa, hii hapa ukiangalia hapa ni injection kama ilivyokaa hapa, manifold injection ilivyokaa hapa, unavyokiangalia ambayo hapa hii hapa ni sensor ambayo ni pressure throttle sensor. Kiangalia hapa sensor ambayo iko hapa ni sensor, alafu hii idling switch sensor. Kwa hiyo angalia nini chafu, kiangalia tumejaribu kusafisha, ambapo tunaenda kusafisha na carb cleaner kusudi ikae vizuri. Kiangalia hapa ikae vizuri. Kwa wakati mwingine hii inavyokomani kama sasa hivi hewa natakia iachiwe, throttle mafuta yafungue, kwa hiyo changamoto tumesafisha kidogo hapa, tunaenda kutoa hizo carbon zikae vizuri. Baada ya kumaliza hapo akasema hapana, nikamuuliza muhusika wa gari kwamba kingine nini, akasema plug tumebadilisha, nozzle ziko safi. Kwa hiyo ukiangalia hata hapo unaona, ukiangalia hizi uchafu hizi carbon, unavyoona hizi carbon maana yake fika kama misifaa fulani ambayo iko pale. Kingine ukaangalia, je, mafuta yanakuja vizuri, ukiangalia pressure hii vizuri kinavyotakiwa. Angalia kamuuliza, je, mara ya mwisho fuel filter umefanyia nini? Akasema alifanya sasa kaja maliza. Ukiangalia hii hapa ilikuwa uchafu nyingi. Hii hapa ndio lazima ni petrol filter, hii hapa fuel filter hii kwake ya 4. Kwa hiyo unaona badilisha, tunaweka nyingine kama hii hapa ambayo ni brand tunaweka. Baada ya kuweka hapa, gari itakavyo tunasafisha hapa. Maana hapa tunachofanya ni kupiga mkao vizuri, kusafisha vizuri na kurudishia hapa. Baadaye gari tunaamini itakaa kwa vizuri kabisa. Na sio hivyo tu, hata upande wa suspension link kama hizi tumetoa, hizi ambazo zina changamoto kidogo, hizi unaona kiangalia zimekufa hizi link, akitembea na inagonga, unaona hivi ishakufa. Tunabadilisha. Na wabadilisha baadhi link na busho wameshabadilisha kila kitu, pengine wameshabadilisha. Kwa hiyo chofanya yamkini huko mbali, gari lako linakuwa na misfire, uelewe kuna toleni na sumboma inazimika, maana ueleweki. Usihangaike. Nachokwambia, karibu Kagoma Vehicle Diagnostic Training Center. Ni solution ya magari ya OBD 1 na OBD 2. Nikisema OBD 1 na OBD 2 maana yake ni on-board diagnosis 1 na 2. Hii ukiangalia ni OBD 1, ndio hii hapa unavyoona hapa, ndio hii hapa OBD 1. Natumia mfumo wa wire loop.